أنا سمع رحمة الله عليه مسألة يا رب النبي كتك مسألة يا سانا أنا سمع رحمة الله عليه ولا يجوز المغالاة في الكفن نولا هيفاي المغالاة كتشوفا مباكا كفانيا غلو كفوكا كيوانغو في الكفن كتك ماندليزيا ساندا هيفاي ولا الزيادة فيه ولا هيتفا كزدشا على الثلاثة يويا ما شكمتاتو سينوي ساندا يا غالي منو هيفاي المغالاة ولا كزدشا إدادي يا ساندا mashuka ni matatu wewe ukasema a huu maiti wangu mashuka yake yawe matano nafasi ipo fursa tunazo huyo mzungushieni mashuka matano na kuna mwanae mmoja amesema naye aongezewe shuka mbili kwa ajili ya baba yake mzungushieni shuka saba wala ziada tu fihi wala kuzidisha katika hizo sanda ala thalatha juu ya yale mashukatu haifai liannahu kwa nini haifai liannahu khilafu ma kufina fihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa sababu hilo litakwenda kinyume na idadi ya sanda alizokafiniwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na yeye ndiye ruwaza yetu yeye ndiye mfano wetu tunemfuata na tunayemuiga wanasema ulama walau kana khairan na lau jambo hilo lingelikuwa lafaa ni jambo la kheri la kana aula nnasi bih basi yeye ndiye angekuwa stahiki zaidi kumtafutia sanda ya bei ghali ingekuwa yafaa basi yeye ndiye angekuwa na stahiki zaidi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam au kuzidisha zaidi ya sanda tatu ingelikuwa yafaa بس يا رسول عليه الصلاة والسلام ليه يانجيكوا نستحيك زي كلكم تمنجيني كويو وفاني هيفو نيكوين لكن يومينا إذا دي أسانا نترت بزاك دي بسكوا قمتم ويتو صلى الله عليه وسلم أنا سيما كما تقدم في المسألة السابقة كما يلي قتنقلية كتا مسألة يلي قتنقلية وفيه نكتك كل يفاني هيلو متوا كانوا سانا يا غالي au wakazidisha idadi ya vitambara vya sanda wafihi na katika hilo ibaatun lilmal kuna kuipoteza mali pasina sababu wa huwa manhiyun anhu na jambo hilo limekatazwa haifai kupoteza mali la siyama hasa hasa walhayu aula bihi alihai أنا حكي زيدي نهيزو مالي قلق وليكفا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أم سيممتم والله صلى الله عليه وسلم إن الله كره لكم ثلاثا قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال حديثه أصلياك أليان ومعاوية ابن أبي سفيان كم وانكيا المغيرة ابن شعبة صحابة كم وانكيا صحابة هبني وانكيا حديث مغيرة أولي يسكا كتوكا قمتم و الله يسيما وانكيا حديث صحابة نتاك حديث صحابة نتاك حديث نيني صحابة لكن ونسمع علماء ni hirsi ya Muawiya katika kupenda ilmu na wakati Muawiya ni nani ya Muawiya wa huwa man huwa amirul mu'minin baada ya Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu akamwambia mwandishi wake alikuwa na mwandishi wake maalum alikuwa nani mwandishi wa Muawiya wa Mughira Warraj alikuwa nani والراج عندك والراج
kwamba nimemmsikia mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza qila wa qal wa idha'at almal wa kathrat as-su'al. Bas, barua ikapelekwa kwa nani? Kwa Muawiya, kwamba amemmsikia mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza mambo haya. Imekuja kwa riwaya tofauti, mapokezi tofauti katika haya, inna Allaha kariha lakum thalathan, Allah anachukia kwenu mambo matatu, anachukia kwenu mambo matatu. Wanasema ulama, karaha ikitoka kwenye lugha ya mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana ya karaha ile ya makruhi ya fiqhi. ما هو المكروه؟ حد المكروه في الفقه ما هو؟ ما تتنبيه؟ ما هو المكروه؟ من الذي درس أصولها؟ هو ما يثاب تاركه ولا عاقب فاعله. مكروه جبهيل مكروه للأمال أتكيل واشا أنا في وثواب كاشا مكروه أنا لكيوا. Na atakayelifanya hilo la makruh haadhibi wala haandikiwi dhambi. Sindo hivyo? Sindo kwenye fiqh wanasema hivyo kwenye usul? Sasa kwa lisani ya Rasul na lugha yake, makruh ni muharram, haram. Makruh ni haram. Allah alipotaja al-muharramat katika sura al-Isra, msile mali za mayatima, msikurubie zina, msifanye nini, msipunguze vipimo, ndio hivyo. Alafu kisha akasemaje, kullu ulaika ha kullu dhalika kana sayyuhu inda rabbika makruha, hayo yote ubaya wake mbele ya Mola wako Muhammad ni makruh. Kwa hiyo tukisema ni makruh, ina maana yafaa kula mali za mayatima, na atakayekula haandikiwi dhambi kwa kuwa ni makruhu. Kuikurubia zina ni makruhu, atakayekurubia haandikiwi dhambi, atakayeacha atapata thawabu, si makruhu. Na ndio maana wakasema ulama, al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi ameathirika na lugha ya watu wa kwao, ameathirika na lugha ya watu wa kwao. Kwao wapi Imam Shafi'i? Kwao wapi Imam Shafi'i? Asma'u ja'ja'atan. Kwao wapi Imam Shafi'i? Ha? Baghdadi. Baghdad. Aba'atan naj'a. Kwao Imam Shafi'i ki asli ni Makka. Sababu yeye ni Mkuraishi. Kazaliwa ukanda wa Gaza. Amezaliwa ukanda wa Gaza, Palestina, fi qa'u Gaza, lakini baba yake ni Mkureishi. Kwa mama yake, baada ya kufa baba yake Imam Shafi'i, Imam Shafi'i akiwa amezaliwa yatima, akamrudisha kwao. Wapi? Makka. Ajifunze lugha ya watu wa kwao, asome kwa watu wa kwao, akasoma kwa kina Ibn Uyaina na wengineo. So, ni Mkuraish na mtume Muhammad ni Mkuraish alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo lugha ya Rasul akisema karaha, hakusudii karaha kwa maana hii inayozungumzwa na wanazuoni wa fiqh, bal karaha ni haram. Na ukiona maulama Imam Shafi'i anaulizwa swali akijibu akrahu kadha, akrahu kadha, maana yake uharrimu dhalika, uharrimu dhalika. Sio kasema Imam Shafi'i kasema mak akrahu kadha, nachukia tu jambo hilo ni karaha. Alipoulizwa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, ayankihu ar-rajulu ibnatahu min az-zina, qala akrahu dhalik, yafaa mtu kumuoa binti yake aliyempata kwa njia za zina. Sheria si mtoto wake, ndio hivyo, sheria si mtoto wake, sio mwanawe. Kwa kama sio mwanawe aweza akamuoa? Ameulizwa hili swali Imam Shafi'i. Ayankihu ar-rajulu ibnatahu min az-zina
قال أكره ذلك معناك نيني أكرم ذلك ما حرم شهيله. قل إن الله كره لكم ثلاثة طمانا هذا أمر منهي عنه في المجام الله ملك تاز شنا نلوه أنا شكي نيني طمانا أم حرم شنيني كتهي متاك. أنا سيما رحمه الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله كره لكم ثلاثا أكيك الله تبارك وتعالى أم حرميش كوينو مبمتات قيل وقال أم حرميش نانا شكيا كوينو مبمتات لقوانزني قيل وقال قيل وقال ونسمع علماء ما ناكن كثيريش كسيما كما نزاكن كثيريش كونجيا سانا انتو انونجيا سانا ما نينو أما يقام ولا هيانا فايدة. Kwa nini ikawa ni maneno yaliyokuwa yamekithiri ndio ambayo kwamba yamekusudiwa kuwa ni qila wa qal? Wanasema ulama kwa sababu maneno kama haya ya mtu kukithirisha kuzungumza sana mara nyingi humpelekea akazungumza maneno ya kimakosa, humpelekea akazungumza maneno yaliyokuwa ya kimakosa. Kwa hiyo qila wa qal ni kasratul kalam, wingi wa maneno, mtu anaongea sana. Nikikaa katika majlis basi yeye ndiyo mzungumzaji mwanzo mpaka mwisho wake. Kadhalika wako waliosema kwamba qila wa qal maana yake ni hikayatu aqawili nnas wal khawdu fi akhbarihim, kuwa mtu anazungumza mambo yanayowahusu watu, fulani kasema, tumesikia imesemwa pia juzi, kuna fulani alisema maneno haya, wengine wamesema hivi, basi maneno ambayo kwamba yanakuwa yanahusu akawili za watu na maneno yao na kuzungumza juu ya habari za watu, fulani kafanya kadha, kafanya kadha, amesikia fulani huko, fulani kasema kadha, na fulani naye pia amesikia. Kuzungumza kwa njia ya batil ni qila wa qal, au idha'atu al-isha'at, kutoa habari za ishaa, kwa maana habari za zisizokuwa za kweli, habari za uongo, al-akhbarul kadhiba, kwa mtu anasimulia maneno wala hakuwepo lakini kama vile alikuwepo anapozungumza, hana tayakun tathabut, anazungumza maneno ya uongo. Qila wa qala, fulani kasema, imesemekana, ambiwa, kuna fulani eti ambiwa, ilisemwa eti fulani nasikia naye amesema, wala hajakuwa na thabut katika hayo ambayo kama anazungumza katika maneno ya ishaa wal akhbar al kibah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadith, imetosha mtu kuwa ni muongo au kupata madhambi kuhadithia kila alisikialo, kafa bil mar'i ithma an yuhaditha bikulli ma sami'a, imetosha mtu kupata madhambi kuongelea tu kila lile ambalo amelisikia. Muislamu hatakikani awe katika hali hiyo. Kadhalika wanasema baadhi ya ahli ilmi hili la qila wa qala pia leo hii kuingia katika mitandao hii ya kijamii, wasail tawasul ijtimai, WhatsApp na mengineyo, mtu akapata habari message fulani na yeye anairusha, yani kuna message fulani ameipata na yeye anaitawanya kwa watu. Hii ni kama vile kuzungumza qila wa qala. Wewe una uhakika nayo gani habari hii? Uliitafiti ukaifanyia tathabut? Ulihakiki je ni kweli au si kweli? Je, kama ni mambo ya uongo yamezuliwa kipindi hicho? Haya wanasema baadhi ya ilmu leo hii yanaingia kwenye haya makatazo ya qila wa qal, hasa hasa wale ambao wanazungumza hadithi pia za uongo wanaingia humu, kwamba Mtume amesema kadha wa kadha, atakayefanya hili na hili na hili atapata ngamia 1,400, atakayesema maneno haya mara 3,000 atapatwa na kadha wa kadha wa kadha. Mimi nimetoa wajibu wangu, nimeeneza, na wewe sambaza angalau kwa watu 10. Ewe Mungu shuhudia, mimi nishafikisha. Haya pia nao huingia kwenye qila wa qala kama anavyosema ahlul ilm. Wa idha'ata al-mal kadhalika, katika ambayo Allah ameyaharamisha, hayapendi idha'ata al-mal, kupoteza mali, kuifuja mali, mali ambayo uko nayo ni mali ya Allah. Na kuipoteza mali wanasema ulama
hugawanyika katika magawanyo makuu mawili. La kwanza, adamu siyanatiha wal muhafadhati alaiha. Adamu siyanatiha, kuto kuichunga mali aliyokupa Allah, wal muhafadhati alaiha, na kuihifadhi. Wakati wa mfano wengine kwamba mtu labda ana gari, karuhusiwa pikipiki au gari, basi aibomoa bomoa tu, hachungi kwamba hii yansaidia katika kuyaendea mambo. Limeharibika la kwanza, akaliacha, akasubiri tairi la pili likaharibika, gari ikakongorojeka, gari imekufa, pikipiki imekuwa kadha, pikipiki imekufa. Alikuwa anao uwezo wa kuichunga na kuithamini na kuijali mali aliyopewa na Allah baraka wa taala, hakuyafanya hayo. Hii ni katika ida'atul mal, kwa sababu hii ni mali ya Allah amekupa wewe, hakuwapa wengine. Kwa hiyo basi chunge hii neema ya Allah, ihifadhi hii neema ya Allah liwa. Hii ni njia ya kwanza ya kuipoteza mali ambako haitakikani. Si peke yake gari, wanasema hata nyumba. Kuna watu ambao kwamba wanazihifadhi nyumba zao na kuzipendezesha, wewe ukiingia utani kwamba miaka miwili iliyopita, kumbe nyumba ina miaka na mikaka. Nini kule kuichunga na kuhifadhi? Ida'atul mal, kupoteza mali, hii ni sura yake ya kwanza. Ya pili katika ida'atul mal, al-israf wa at-tabdhir. Al-israf wa at-tabdhir fima la hajata lah, kufanya israf katika mali uliyopewa, pesa ulizopewa, ukawa unafanya israf, unatumia matumizi ziada yasiyokuwa na tija wala yasiyorejesha faida kwako. Unasema ponda mali, ndio wanasema lugha hii, ponda mali, kufa kwaja. Maana kabla mauti hawajakufa, basi hakikisha kwamba umemaliza mambo yako. Kwa hiyo kunywa tani yako, kula tani yako, mpe umtakaye, inunua ukitakacho, pasina kuchunga mipa Allah tabarak wa taala, kufanya israf na at-tabdhir, ubadhirifu. Tabdhir ni ubadhirifu wa mali aliyokupa Allah tabarak wa taala. Allah kakataa ubakhili, Allah kakataa ubadhirifu kwenye Qur'an. Sindo hivyo? Unga mali yako, basi wapate hata ukifa warithi wako, kwamba wako warithi watarithi alichokiacha baba. Inasemaje ile aya, wala tubadhir tadhira, mwanzo wake inaanzaje? La taj'al yadaka, inasemaje la taj'al yadaka, ولا تجعل يدك ارفع صوتك وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إلي أمبو قامبا ينسمى وسيالي مكنواك قامبا ومكنجيك وكوني الشنغوياك ولا تبسطه للبسط إلى أنزاجي أحسن. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملومة محصورة. Usijalie mkono wako kuwa umekunjwa kwenye shingo yako, hautoi, usiwe hivyo. Na wala usiukunjue mkunjuo wote, kulla albast, kwamba utoa. Toa sehemu zuia. Warithi watakao baki, usitoe mpaka warithi wakakosa cha kurithi. Na ndio maana tuliona, ima tuliona au tutaona huko mbele, kuna bwana ametoa mali zake zote kabla ya kufa kwake. Alipokufa warithi hawana cha kurithi. Mtume صلى الله عليه وسلم akaulizia mali zake zilikuwa nini? Alikuwa ana watumwa, anamiliki watumwa. Watumwa ni mali za mazile. Akawarudisha wote katika utumwa. Hata kama mliwachwa huru nyinyi na mzee marehemu, nyinyi mmerudi katika utumwa. Kisha akapiga kura, akatekeleza azimio la marehemu kutoa watumwa na kuwacha huru. Kisha waliobaki wengine ambao kura haikuangukia wakabaki, nyinyi ni mali za hawa wawarithi. Haya, chukua rafiki zenu. Simeelewa hadithi hii? Ipo katika hiki kitabu, sikumbuki nishaisoma au tumeisoma au iko mbele. Kwa maana haifai kwamba hawa mtawakomoa hawa watoto, si hawana adabu, mtawakomoa mimi. Kwa hiyo akaandikisha kila kitu, kifa hii, wakfu hii, wakfu hii, wakfu, nguo zangu zote
zikibaki kwenye kabati zote zipelekwe mayatima, wasipate chochote yao. Uislamu hautaki jambo hili. Sasa Allah tabaraka wa taala katika ambayo kwamba hayataki israfu katika mali na ubadhirifu na ufujaji, anayefanya hivyo akaifuja mali yake kafanya jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliharamisha. Na inafahamika kwamba mali zilizokuwa nazo tulizopewa ni mali za Allah. Almalu malullahi, mali ni mali za Allah. Wewe Allah amekupa mali yake, alipokupa mali yake hajakupa umiliki wa mwisho. Kweli mali ni yako, lakini aliyekupa mali hajakupa umiliki wa mwisho, kwa maana ufanye utakavyo, bali amekuwekea mipaka, amekuwekea mipaka, akakuwekea njia. Nataka mali yangu mimi uifanye hivi, mali yangu usifanye hivi. Katika leo yakataza Allah usipoteze mali, usipoteze mali aliyokupa subhanahu wa ta'ala. Na nafahamu nyinyi imekuja hadith kwamba hii mali tuliyopewa na Allah tabarak wa ta'ala, iwe ni mifugo, yawe ni mazao na mashamba, iwe ni magari na mabasi, iwe ni kadha wa kadha, basi tutakwenda kuulizwa mambo mawili juu yake: wapi umeipata na uliitoa ukaielekeza wapi. Maswali mawili kwenye mali yako utakwenda kuulizwa: umeitoa wapi, swali la kwanza. Swali la pili, umeipeleka wapi. Kwa maana wanasema ulama, wale wenye maji pesa makubwa mengi, wamemiliki mapesa na mamali, wale pia ule ukaguzi wao siku ya kiyama, kirshan kirshan, shilingi kwa shilingi wataulizwa. Ehe, na hii hapa ulipata wapi? Hii uliipeleka wapi? Na hii uliipata kwenye chumo gani? Hii uliipeleka wapi? Kama wanavyosema ulama, anasema Sheikh Fauzani hafidhahu Allah, kirshan kirsha, shilingi shilingi wataenda kuulizwa. Kwa hiyo kuipoteza mali, wa nia ya kuipoteza mali, sio kwamba umefilisika, Allah alikupa akakupokonya. Haya masuala mengine, anafilisika juu ya mali aliyokuwa nayo, hata Uislamu umetoa maelekezo tuishi naye vipi mtu aliyefilisika, sababu Allah ndiye alimpa, Allah ndiye alimvua. Allah anasema watil ayamu nudawiluha baina nnas, hizo za duniani ni siku tunazozichange na kuzibadilisha kwa watu. Tuliyemvika leo kesho kwa mvua, kwa uchi leo atavaa kesho, na aliyevaa leo huenda kesho. Kama wanasema ulama, la taghtar bima anta fihi min alghina fala yadumu lak wala tayas bima indaka min alfaqri fashiddatu ila zawal, usighurike na mali uliyokuwa nayo huenda isidumu. Wala tayas bima inda bima anta fihi min alfaqr, uskate tamaa na ufakiri uliyokuwa nao. Fashiddatu ila zawal, kwani shida ina mwisho, sababu yote yako mikononi mwa Allah tabarak wa taala. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa, ewe Allah malikal mulk, unayemiliki ufalme wa wote, ufalme wa vyote, wewe ndiye ambaye humpa ufalme na umiliki umtakaye na ukauvua kutoka kwa umtakaye. Wewe ndiye ambaye tu'izzu man tashaa, unampa izza hadhi cheo na ukumuinua umtakaye. Watudhillu man tashaa, na ndiye unemdhalilisha ukamshusha chini umtakaye. Biyadika alkhair, mikononi mwako zipo kheri zote, ziko kwako. Kwa hiyo yote kumbe yako mikononi mwa Allah, yeye ndiye ambaye kwamba anainua na ndiye anayeshusha, anayepandisha na ndiye anayeshusha subhanahu wa ta'ala. Na mambo yote yako mikononi mwake. Wa huwa kullu yawmin huwa fi sha'an, fi sha'an, yupo katika shani, kila siku yupo katika shani zake Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa ida'at almal, kwa sampuli mbili ambazo zimetajwa na baadhi ya ahli ilm, wa kathrat as-su'al kadhalika, ambayo amekataza au ameyasukia na kuyaharamisha Allah tabaraka wa ta'ala, kathrat as-su'al, kukithirisha kuombaomba sadaka. Kathrat as-su'al yani kathrat su'ali sadaqa, kukithirisha kuombaomba sadaka. Wewe kwa kazi yako ni kuombaomba
na kuomba omba hukumu yake. Wanasema ulama, hukumu ya kuomba omba lilqadiri ala takassudi, kwa mwenye uwezo wa kujichumia. Anao uwezo wa kujichumia, hukumu ya yeye kuomba haram. Suna uwezo wa kuchuma, na uwezo kuchuma, haram kuomba. Baada ya ulama wamesema hivi, kwa likija jitu limesimama msikitini kwamba ndugu zangu wa Islam, leo hali yangu imekuwa ni mbaya, nikaona kwamba sina mimi zaidi ya ndugu zangu wa Islam. Waislam, chakula cha mchana na watoto na familia, naomba mnisaidie Muislamu mwenzenu. Amesimama ana macho mawili makubwa, aona. Amesimama ana nguvu, anaweza kubeba mzigo. Amesimama akiwa ana asihati wal afia, sikilema, sikiwezi, sikipofu, sikadha. Akawa naomba, wanasema ahlul ilmi haram kuomba kwake. Akafanya kazi. Wengine wakasema ni makruhu. Kuomba kwake itakuwa ni makruhu ikiwa kuomba kwake kutamsababishia kupatwa na udhalili na kudhalilika. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilmi. Lilqadiri ala takassub, imma iwe ni haram isipokuwa kwa dharura. Ikitokea dharura, hata kama una uwezo lakini kuna dharura, yafaa wewe kuomba. Lakini kuna watu hawana dharura. Kuna watu wamefanya kuomba ndio mtaji wao kila siku. Atabadilisha tu machimbo, leo yuko hapa, kesho atakwenda sehemu nyingine. Atabadilisha uslubu. Leo ataomba juzuu za mayatima, kama kuna mayatima huko na kituo cha mayatima, tutataka juzuu 100. Akijua kwamba juzuu 100, juzuu 1 350 au 300 mara 100. Na mtu kumwambia jambo la mayatima, la mwenye imani kumwambia jambo la mayatima, alafu kumwambia jambo la juzuu, basi mtu kumshinda tu kwa nini? Ha, shilingi 1050. 1050 anakupatia. Ha, yap. Kwa hiyo anaomba kwa staili hii. Siku nyingine anakuja kubadilisha, anakuja kubadilisha sira. Anaomba jambo jingine, kupitia jambo jingine. Tuna msikiti wetu huko, wewe msikiti wetu huo, kisima chake, sio moto imekufa, sio kadha wakadha wakadha. Huyu haramu juu yake kuomba. Huyu ni tapeli. Na natakiwa abainishwe hali yake, kama wanavyobainisha baadhi ya mimamu katika baadhi ya misikiti. Fulani fulani tapeli. Wengine wanaslimu. Jamani, kuna ndugu yetu anataka kuslimu hapa msikitini. Slimu kwenye misikiti ya Dar es Salaam, misikiti 10. Mpaka wengine hawajui eti anaslimu labda mathalan ni Ubungo, alafu anaona kwamba Ubungo na Mbagala kuna umbali. Anakwenda msikiti wa Mbagala, anakwenda kuslimu. Hajui kwamba kule Mbagala kuna watu wafanya kazi Ubungo. Kwa hiyo siku akina kiomba kule Mbagala, yule aliyokuwa akifanya kazi Ubungo kwenye msikiti fulani aliyemuona siku akislimishwa na Waislamu wakamkumbatia na wakatoa sadaka zao na kumshajiisha na pesa zao, ataweza kumuona tena kule msikiti Mbagala. Kwa hiyo inatokea mambo kama haya. Mtu kamaona, ah, huyu mbona alishaslimu miezi kama mitatu msikiti fulani? Bwana kwa imamu, bwana huyu bwana alishaslimu sehemu fulani. Akiulizwa, ah, jamani Waislamu nisameheni bwana. Nisameheni bwana. Shetani tu amenichezea. Wanasema maneno kama haya. Hawa wote wanachokifanya si kitu cha sawa sawa, ni katika mambo ambayo kwamba ilikuwa ni haramu. Kwa hiyo kathara ta sual, kuomba omba sana, ni hukumu yake ni haramu ukithirisha kuomba, na hukumu ya kuomba kwa Muislamu ni haramu ila kwa dharura. Ila kwa dharura ambayo ni dharura, wanasema ulama, dharura ya kisharia, dharura ya kisharia. Na wale wasema kwamba ni makruhu, hukumu yake ni makruhu, wakaweka sharti, isipokuwa yapatikane masharti mawili. Sharti la kwanza, asidhalilishe nafsi yake, kuomba kwake kusimpelekea akadhalilika. Sharti la pili, asimuudhi yule anayemuomba, asimsababishie maudhi. Kuna mtu anakuomba mpaka inakuwa ni kero na unaudhia, kana kwamba kule kuomba kwake na kumwahidi kwamba utamsaidia imekuwa ni deni la wajibu yeye litekeleze. Kila muda atakupigia simu, kila muda atakutumia message, bana nakukumbushia bali jambo langu bwana, halo, asalamu alaykum, vipi hali, vipi jambo langu. Asimuudhi yule ambaye kwamba anamuomba. Haya baadhi yao wamefanya jitihada wakayasema haya. Kwa muhimu katika maana za kathara tasuad
na haina maana moja kasrata suali. Kuna jitihada za ulama kauli hazipungui tatu au nne maana ya kasrata suali, kukithirisha suali. Suali na maana ya kuomba, kwa hiyo itakuwa kukithirisha kuomba sadaka. Suali kwa maana ya kuuliza, kwa hiyo kukithirisha kuuliza uliza yale mambo yasiokuwa na tija wala maana wala mantiki. Mtu anakuuliza mathala, anasema wale ashabul kahfi wajua majina yao? Hebu nitajie majina ashabul kahfi, yani wafaidika nini kujua majina ashabul kahfi? Mamake Musa anaitwa nani? Mamake Musa bin Imran, Nabii Musa, mamake atwaje? Wewe wafaidika nini kujua jina la mamake Musa? Kasrat as-su'al ambayo Allah kakataza, la tasalu an ashya, au pia kasrat as-su'al kithirisha kuuliza maswali ya wanaita ulama ughlutat, al-ughlutat al-faradiyat, maswali ya kubunibuni ambayo katika malengo yake na shabaha ta'jiz al-ulama wal-mashayikh, kutaka kumuuliza swali kumnyamazisha shekhe au kudhihirisha kwamba hajui. Kuuliza hili akikujibu atafuta jingine. Shekhe, lakini vipi hapa yasemaje jambo hili? Hili sawa. Sawa, hiyo imesema na baadhi ya ulama. Sawa, nakubali. Lakini vipi jambo hili nalo? Vipi walisemaje hilo? Maswali ya ughlutat. Na baadhi wanasema ughlutat maana yake ni maswali ambayo kwamba hayajatokea. Ile ughulufa ambao walikuwa wanapinga wanawazuoni maimamu wetu, unauliza swali ya jambo ambalo kwamba halijawahi kutokea. Ye Sheikh, kama ikatokea mathalan watu wako sehemu fulani, alafu tujalie walikuwa wanaogelea kwenye mto, wameko zao wanaoga uchi, ghafla akapita mteja akabeba nguo zote akakimbia nazo, alafu hawamjui yuko wapi. Ghafla umeingia wakati wa dhuhur, na wao lazima wasali jamaa. Wataswali vipi jamaa hapo Sheikh? Ughlutat. Ndio maana ulama wanasema subi atokee alafu ni mtu ulize, walikuwa wakisema hivyo ulama. Ughlutat. Kwa hiyo msiulize ulize haya. Kwa hiyo maswali kama haya ya kuuliza uliza kwa namna kama hii Allah hayataki, Allah anaharamisha. Au wengine wakasema maana yake kasrat as-su'al kuuliza uliza juu ya habari zinazowahusu watu. Vipi fulani? Vipi fulani? Vipi habari zake? Hai kadha kadha. Na yule mwingine naye habari zake zikoje? Kwani wanalipwa shilingi ngapi wale? Mshahara wao ukoje wale? Auliza mambo ya watu yasiyomhusu. Na akasema Mtume amekataza pia hili jambo, akasema min husni islamil mar tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha kwake yasiyomhusu. Mshahara huyu wa kuhusu nini wewe? Nani anayemdhamini huyu? Nani mdhamini wake? Mdhamini wake akuhusu nini wewe? Nani kamnulia hii pikipiki huyu bwana? Ah, ana shauka tu hapa mjini. Aliyemnulia pikipiki akuhusu nini wewe? Ukishamjua ukitafanyaje? Itakuwaje? Usipomjua wapata dhambi ngapi? Kasrat as-su'al kuuliza uliza habari zinazohusu watu. Haya pia yanasemwa na ulama. Allahumma illa, kwa mtu ambaye anauliza maswali kama haya mengi mengi kutaka kutahakkaf na kutathabbat na kujua juu ya mtu fulani, mathalan anataka akamposa binti fulani. Vipi huyu binti? Akafanya tajassus ambayo yakubalika kisharia. Huyu binti ana nidhamu, mnapomwona kwenye mtaa wenu hapa, ha binti alhamdulillah. Vipi wazazi wake? Natoa dini na istiqama. Anataka akapose achumbie oe. Huu kwake yeye yafaa, sababu maswali haya kwake yeye yanarejea yana faida. Kwa hiyo ni katika yale ambayo wameyataja ulama juu ya hii hadithi, na mahalu shahid inayoendana na hadithi yetu wa idata almal, kupoteza mali.
kanunua sanda yenye bei ya juu kabisa. Sanda yake marehemu baba yetu tutaka itoke China. Kitambaa kile cha high quality. Sitaki vitambaa hivi vya tatroni hapa vya Kariakoo. Al-mughalatu fil kafan la yajuz. Kununua vya ghali katika sanda haifai kwa sababu utatoa pesa nyingi alafu halina manufaa yoyote na maiti. أخرجه البخاري ومسلم وأحمد من حديث المغيرة ابن شعبة. أمي بكي الإمام البخاري ومسلم وأحمد وتوقفت كحديث المغيرة ابن شعبة وله شاهد من حديث أبي هريرة. نحدثين شاهد حديث هريرة رضي الله عنهما على إتاج الإمام مسلم. أنا سمع العلامة الألباني رحمه الله ويعجبني بهذه المناسبة ميمي هفرهشوا أو هفندسوا كتك مناسبه هفرهشوا كتك مناسبه وحياتنا يزنغمزا جو يمامو يا أغالي وساندا نوينج وساندا أما هاو هتجيكي ما قاله العلامة نفرهشوا نيالي علي ويسيما العلامة أبو الطيب أبو الطيب أمن الصديق حسن خان رحمه الله في روضة الندية كتب كتاب شاكي الروضة الندية أمن سماج الصديق حسن خان أنا سمى رحمه الله وليس تكثير الأكفان والمغالات في أثمانها بمحمود جامبلا ككثيريش ساند والمغالات في أثمانها na kufanya hulu katika thamani ya kununua sanda pesa zikawa za juu, jambo hili wanasema laisa bi mahmudin, halipendezi, si zuri. Fa innahu laula urudu shar'i bihi lakana min ida'ati almal, kwa sababu jambo la sanda lau kama si kuja katika sharia jambo la sanda basi kuwepo kwake ingekuwa ni katika kupoteza mali. Ni bora pia ingekuwa tunawazika uchi uchi kama si kuja sharia ya Allah kwamba lazima watu wafunikwe na mashuka. Kama si jambo hili likujiwa na sharia, basi ingekuwa ni kupoteza mali tu. Liannahu, kwa sababu halina shani, la yantafi'u bihi almayt, hanufaiki nalo jambo hili mayiti, wala yaudu naf'uhu ala alhayy, wala jambo la kunua sanda za ghali la yaudu nafuuhu ala alhayy, halirejei manufaa yake kwa aliyekuwa hai. Maiti hanufaiki nalo, aliyekuwa hai hanufaiki nalo zaidi ya sifa, zaidi ya sifa tu, kama huu sanda yake imepanda ndege, sanda ya baba imepanda ndege. Wa rahima Allahu Aba Bakr Siddiqa, Allah amrehemu Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, haithu qal, aliposema kipindi cha maradhi ya kufa kwake, innal hayya ahaqqu bil jadid, aliyekuwa hai ndiye antahiki zaidi kununuliwa nguo mpya kuliko maiti. Aliyesema haya maneno kipindi kile ambacho kwamba alikuwa katika maradhi yake yakawa yameshtadi, yamekuwa makali, mpaka Aisha akawa anasema yalipoishtadi maradhi ya Abu Bakri, bakaitu, mimi nikawa ninalia, faafaka, akazindukana. Manake yalikuwa umwa mpaka anaondokwa na utambuzi, kisha anarejelewa na utambuzi. Anaporejelewa na utambuzi anasema, ayu yawm tuufiya Allah, mtume wa Allah kwani alikufa siku gani? Mtume alikufa siku gani? Anawauliza alhadhirin, wakawa wanamjibu الكوفة من الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين سيكو يجماتات. أقول زتنا فأي يوم هذا؟ لو نسكو جاني كواني وكم يبو يوم الاثنين لو نسكو جماتات. أقول زتنا في كم كفنتم رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله ملي مزنغوشية مشوكا مانغابي mashuka mangali mzungumshia mtume wa Allah? Wakasema kafannahu
في ثلاثة أثواب سحولية بيض ليس فيها قميص ولا عمامة. Tulimzungushia mtume wa Allah mashuka matatu ya kiyemen meupe, hayakuwa na kanzu wala kilemba. Akasema Abu Bakar, chukueni nguo yangu hii, kaifueni hii nguo. Toa shuka lake likafuliwe, kisha tafuteni mashuka mengine mawili meupe mazuri mapya, hili kuukuu kalifueni, alafu ongezeeni mashuka mengine mawili mazuri mapya. Aisha akasema, inna hadha khalaqun, shuka hili ni kuukuu, hili shuka ni ku asabahu albila, limeshaanza kuchakaa. Ato akasema haya maneno, inna alhayya ahaqqu biljadid, bora hii kuukuu kwa sababu aliyekuwa hai ndiye anastahiki kupata mpya, sio mimi mfu. Kaifueni. Nani anasema haya? Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo anasema Sheikh, yananifurahisha mimi maneno ya Abu Tayyib Siddiq Hassan Khan katika Ar-Rawdah An-Nadiyya, akataja hili tukio na hili umetaja al-Imam al-Baihaqi. Anasema ورحم الله أبا بكر، الله أمرهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، قال حيث قال فلألك سيما إن الحي أحق بالجديد، أليك وهاي لي أن استهيك زيدك فتنبيا كلك أنفو. لما قيل له فلألك أنبوى عند تعيينه لثوب من أثوابه في كفنه، pale alipoainisha na kuchagua nguo moja katika nguo zake ziwe katika sanda zake, akasema hadha, alipoambiwa kwamba inna hadha khalaqun, hii ni nguo kuukuu, nguo ni kuukuu hii, akasema innal hayya ahaqqu bil jadid. Na kwenye riwaya akasema al hayyu awaju ila al jadid min al mayyit, alikuwa hai ndiye anastahiki zaidi nguo mpya kuliko maiti. إنما هو للمهلة، هذه سنة زمودة كوني كابوري هذه نمدى مريف. إنما هو للمهلة، هذه نزينا مهلة مدوغو كيبين دي كدوغو تو كوني كابوري هذه تقوى مدى ستاليوة نا أرض. ثم مليزة مسألة يا أربعين نمبيلي، ثم مليزية مسألة هاي أربعين نتاتو أمبالي تقوى مسألة يمش إن شاء الله تعالى قد كم لنقه. أنا سمع رحمه الله، والمرأة في ذلك كالرجل، نمنمك كهيلو لا ساندا حكم ياك نساونا حكم يمنمه، حكونا تفوت يا ساندا يمنمك نمنمه حكونا، لا دليل على التفريق، حكونا دليل يكذي فارقيش نكذي onesha kwamba kuna tofauti baina ya sanda mwanamke na mwanamume. Hakuna, Sheikh anasema. Kwa nini hakuna? Idh la dalila ala tafriq. Hakuna dalili ya kuzifarkanisha na kuzitofautisha. Chini kwenye haya Sheikh anasema wal hadithu alladhi fihi anna an-nabiyya, na ile hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kufina fi sab'ati athwab, alikathiniwa katika mashuka saba, munkarun. Ni hadithi munkar. Tafarrada bihi man wusifa bisu'il hifdhi, amekwekeka nayo hiyo hadithi yule mpokezi aliyesifiwa kwa sifa mbaya ya ubovu wa hifdhi yake. Kwa hiyo hadithi ni munkar, farajihu fi nasbi raya, rejea hiyo hadithi na maelezo yake katika kitabu cha alimamu Zailai Nasbu Raya, mjeledi wa pili, ukurasa wa 261 na 262. Kwa hiyo hakuna tofauti ya sanda ya mwanamke wala sanda ya mwanamume, hakuna tofauti baina yake. وأما حديث ليلى، أما حديث يا ليلى بنت قائف، وأما حديث ليلى بنت قائف الثقفية، أما إلى حديث يا ليلى بنت قائف الثقفية، هذا كنا تنبيه ونيتوا علماء كوني الكتاب من عندك قائف سنويفو كونوا فيه كويفو كنا سمع علماء هذا تصحيف ni kosa hili katika uchapishaji.
Aha, kosa la kiuchapishaji. Sio qaif. Hata kwangu kumeandikwa qaif, lakini sio qaif, ni qanif. Kuna nuni. Qanif. Leila binti Qanif. Wanasema Leila binti Qanif bil muwahadati al-fawqiyya. Al-muwahada al-fawqiyya ni nuni hiyo. Wa hadha tashif lam yaqa min ash-shaykh. Kosa hili halikutoka kwa shekhe katika uandishi wake. Si kosa kwamba Sheikh alipokuwa akiandika na kalamu aliandika hivi. Jazman qat'an wanasema hivyo ulama. Fa inna al-Hafiz Abu al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani wabataha bil huruf. Jina la huyu mwanamke huyu Leila amelidhibiti kiherufi. Akasema al-Hafiz alipokuwa akimtaja Leila binti Qanif. Akasema binuni kwa nuni mlaiki itakuwa ni qanif thumma alfa kisha fa baada ya nuni qanif sio qaif anasema al-hafiz binuni thumma alfa as-saqafiyya kwa hiyo ni Leila binti Qanif as-saqafiyya laha suhba anayo suhba ni sahaba mlaiki ni sahaba لها صحبة منك ني صحابة لقوة ليلى بنت قانف يوني تنبيه والعلامة رسلان حفظه الله تعالى وأما حديث ليلى بنت قانف الثقفية أما إلى حديثين يومهس ليلى في تكفين ابنته كتككم كفين امتوم صلى الله عليه وسلم بنتي في خمسة أثواب كتكنقو تانو maana sanda ya binti yake alifanya katika nguo tano fala yasihhu isnaduhu hadithi hiyo ya nguo tano za sanda za maiti wa kike haikusihi isnadi yake dhaifu lianna fihi nuh kwa sababu ndani yake kuna nuh ibn hakim al-thaqafi nuh ibn hakim al-thaqafi وهو مجهول نايه هتمبركاني هجلكاني كما قال الحافظ ابن حجر كما لبسم الحافظ ابن حجر العسقلاني وغيره نوينجي كل علا يقوانزان يقوان بانياكي كتك إثنادي إلى حديث نتشيني وفكيزي كنبانا هتمبركاني ناني هو ستمبركانا نوح ابن حكيم وفيه علة أخرى فيه كنا دوساري نينجيني كتك إثنان بينها الزيلعي أما يبينش دوسره هنا إلا هيو الإمام الزيلعي كتك نصب الراية دلد وبيل وكراسة وميانبيني نا خمس النانان كي تفوته كتعون هيو إلا يبيل ويو تباكي قوانبا حديثي ليوتاجا كتك ساندا يا منامكي قوانبا ني فيتو فيتانو حديثي هيو هاي كسويهي كما هيكسيه اسمع علماء الأحاديث الضعيفة لا يعمل بها في الأحكام قولا واحدا قانونه حديث ضعيف حزفني وكازي كتك كجنغ وحكوم ويزي كجنغ حكوم كحديث ضعيف نهكون خلاف كنه قولا واحدا كما حديث ضعيف haifanyi kazi katika hukumu usiweke hukumu ya sanda ya mwanamke ni vitu vitano hii ni hukumu kupitia hadithi dhaifu kwa nini ulama wamekubaliana kwamba hadithi dhaifu hazifanyi kazi katika hukumu na wale waliosema kwamba twazifanyia kazi hadithi dhaifu fi fadail al-a'mal sio katika ahkam wamesema fi fadail الأعمال كتكمتين لي فضيلة سيوا كتككوك حكوم ولو سيما كما حديث ضعيف زفاة كتفاني كازي هو كسيما في الأحكام ومسيما في فضائل الأعمال فموجنا ومسيما كما حديث ضعيف وتزفاني كازي كني فضائل الأعمال وانزا بيا سي قولي موجة كنا خلاف يولي كباله له na waliokubali pamoja na kuweka masharti kwa kuna khilafu
waliokubali hadithi dhaifu yoyote yafaa katika fadhailul a'mal. Wengine wakasema a, tukikubali hadithi dhaifu kwenye fadhailul a'mal tukubali, lakini tuna vitu vyetu lazima vikamilike, vitu vyetu hivyo, masharti yetu na vigezo. Wakataja masharti yao. Ya kwanza, sharti ya kwanza waliohitaja ili ifanye kazi hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal, sio katika ahkam, narudia, sharti la kwanza, alla yashtadda dha'fuhu, ule udhaifu wake usiwe mkubwa. Kukawa mathalan katika wapokezi wa hiyo hadithi kuna sayyul hifdhi, au kuna mtu anaitwa kadhab, udhaifu usiwe mkubwa. Kama ni udhaifu, ni ule udhaifu ambao kwamba yanjabir. La kwanza. La pili, an yandarija tahta aslin kulliyin, hadithi hiyo iwe imeendana na misingi, imeendana na aya. Kuna aya inasema kama hivyo. Mfano, baadhi ya ulama wanaifanyia kazi ile hadithi, sisi baada ya adhana tunaomba dua, Allah tunasemaje, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salati alqa'ima ati Muhammada alwasilata walfadila wa ba'athahu maqama mahmudan alladhi wa'adtahu. Wengine wakasema innaka la tukhlifu almi'ad, kipande cha mwisho innaka la tukhlifu almi'ad dhaif, hakipo katika mapokezi sahihi, dhaif. Lakini si fadhila a'mal, sawa. Je, hii kimeingia kwenye asli, kwenye misingi? Mfano, kwenye Qur'ani Allah anasemaje, innaka la tukhlifu almi'ad. Kwa hiyo kweli Allah hakhalifu ahadi. Kwa hiyo kipande hichi kwamba innaka la tukhlifu almi'ad, iko aya yasema kwamba Allah hakhalifu ahadi. Kwa ulama wakasema hakuna ubaya ukakisema, na katika hao ni al-Allama ibn Baz rahmatullahi alayhi. Tumeona vizuri hapo. Kwa hiyo je, hii hadithi ipo tahta al-usul? Kama haipo, basi imepoteza sharti ya wale waliosema tutaifanyia kazi katika fadhailu al-a'mal. Sharti la pili hilo. Kwa hiyo iwe haikushtadi udhaifu wake, haina udhaifu mkali, iwe iko chini ya misingi ya sharia. Tatu, yule anayesema hiyo hadithifu aitakidi kwamba hiyo hadithi ni dhaifu wakati wa kuifanyia kazi kwake, yeye mwenyewe aitakidi kwamba hii inaisema lakini ni dhaifu, au kipindi anayetolea riwaya toa riwaya lakini akiitakidi kwamba hii ni dhaifu, wala hakuisema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika fadhailul a'mal. Hadithi yetu ya kwamba sanda ya mwanamke ni vitu vitano ni katika fadhailul a'mal, au katika al-ahkam. Katika al-ahkam, katika al-ahkam ulama wanakubali hadithi dhaifu ifanye kazi kwenye ahkam, hawakubali. Kuna tofauti katika hilo au ni qawlan wahida? Qawlan wahida, qawlan wahida. Kwa hiyo haitofaa sasa kutofautisha baina ya sanda ya mwanamke na sanda ya mwanamme. Ukitofautisha umeweka hukumu, na hadithi dhaifu haifanyi kazi kwenye hukumu. Na hiyo hadithi ambayo wanaizungumza wao ya huyu Laila binti Qanif al-Thaqafiyya inasema hivi, kuntu nilikuwa fi man ghassala umma kulthumi, nilikuwa mimi Laila, nilikuwa miongoni mwa waliomuosha ummu kulthum binta rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni binti wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inda wafatiha, wakati wa kufa kwake, baada ya kufa kwake. فكان أول ما أعطانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحقا، chakwanza alichotupa sisi waoshaji, chakwanza alichotupa bwana mtume صلى الله عليه وسلم الحقا, kikoi chake katupa kikoi, izar. ثم الدرع, kisha katupa dera, درع gauni la mwanamke, dera, kisha katupa dera au gauni. ثم الخمار, kisha akatupa shungi. Changapi hicho? Cha tatu. Cha kwanza ni nini? Alhiqa au hiqwa, yote ni sawa, hiqa.
kwa maana izar, katupa kikoi. Kwenye riwaya ile kule alisema ash'irnaha iyahu. Ash'irnaha iyahu. Hiki kikoi changu kiwe cha kwanza kitakachomzungushia binti yangu mwili wake. Mzungushieni kikoi changu kiwe cha kwanza katika mwili wake. Ash'irna maana yake. Na hadithi ni sahihi. Tunisoma nyuma huko. Akatupa alhiqa kwa maana kikoi kipi kile alichowaambia ash'irna iyahu. Thumma kisha akatupa nini? Ad-dir'a, dera. Thumma al-khimar, tatu. Akatupa shungi. Shungi, khimar. Thumma al-milhafa, kisha akatupa shuka. Changapi hicho? Channe. Thumma udrijat ba'du fi thawbi al-akhar, kisha mwisho kabisa akazungushiwa shuka nyingine. Wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jalisun 'inda al-bab. Yote anayafanya haya mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa amekaa mlangoni, kwenye mlango wa hicho chumba ambacho walikuwa wakimoshea. Wa rasulullah ilhari mtume Allah sallallahu alayhi wa sallam jalisun 'inda al-bab, amekaa mlangoni, ma'a kafaniha, na sanda zake, yunawilnaha thauban thauba, akitupa kimoja kimoja. Kaanza kutupa alhiqa, thumma ad-dir, thumma alkhimar, thumma almilhafa, thumma udrijat ba'du ala thawbi al-akhar, fi thawbi al-akhar. Naam, hadithi hii ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Ahmad na al-Imam al-Baihaqi. Ndio hii ambayo ni hadithun dhaif, katika isnadi yake kuna Nuh ابن حكيم الثقفي وهو مجهول ما إن علة نجي تاجا الإمام الزيلعي كتنصب الراية رحمة الله تعالى عليه. ونحوه ما زاد بعضهم ننفان واكه حديث ما زاد بعضهم نكلي ولتكزدي شباذيا في قصة كتكسة غسل ابنة النبي. غسل ابنة النبي كموشا بنت ومتومة صلى الله عليه وسلم زينب إلى لسما أشعرنها إياه إلى حديثي إلى كوانا موس زينب سيه أم كلثوم المتقدمة أمبايو قصة أباتو كما تنقلية كتك قراصة واربنا ناني كتك شفايانغ بلفظ ولفظ فكفناها تكم كفيني في خمسة أثواب كتك قوتانو فإنها شاذة قصة هيتوني شاذة أو منكرة أو نمنكر iwe shadhi ni dhaif, iwe munkar dhaif. Kama haqqabtuhu fi dhaifa, kama nilivyo hakiki hilo katika silsila al-ahadithi dhaifa, hadithi nambari 1844. Kwa hiyo sanda ya mwanamke sawa sawa na sanda ya mwanamme, hakuna tofauti. Na atakidai kwamba kuna tofauti, fa alayhi bidalil, alete dalili. Akituletea hadithi hii ya Laila binti Qanif al-Thaqafiyya, تنمبيا هذا حديث ضعيف. والحديث الضعيف لا يعمل به في الأحكام. تنفهمي أنا؟ والله تعالى أعلم. والحمد لله. وجزاكم الله خير.